nikamwambia salama ni nani dada Aisha Jumwa wewe Mandago nani nasikia kule kwenye Eldoret ule mtoto wetu Buzeki ashafika nikamwambia dada ashafika tabu ni mfitini ni mtu akona ukabila machungu kwa mwili Mandago usitie shaka tarehe 9 asubuhi na mapema mweteni ndani ya wilbaro na mleteni kilifi nitakuja nimweche maji ya nazi